Baby na baby nani yako, mimi sio bibi wako. Usikia kwanza leo mimi sio bibi wako. Heshima ifuate mkondo wake. Sasa kuniambia hivyo. Corona, corona. Stay away from me. Unajua? Sasa jamani, si ndo maana nimejiziba hivi. Kwanza mimi nimefiela jana kwa masuala yangu nilifanyia jana. Kwanza ananiambia heshima ifuate mkondo wake. Na maana mimi nikuite kaka au mjomba? Kwa hiyo hivyo nifanyia na kiona vitu vidogo. Samee hivi, nimechoka, nimechoka, siwezi rudia vitu kama hivyo. Samee. Emi nyanyuka bwana, usinichulie mimi, nyanyuka, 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 tunaenda na Mungu. Nisamee. Kweli. Bado nimekusamea, nataka naanze kunyanyua, unazingua bwana. Kavipi mimi natafuta demu mwingine, wewe vipi wewe, usiniletee mierusho. Kwa ukazi mnaayo.